Yoko sama kwiti za jona la ikidawa Kakati tuina suni Oke Kemungu wa mama enye mongeleo kulaisa Atango la visemu ni mundia naena Zize ulina Kino chukuru njaga mchinoti Zesiri wanonga politisha Niji wanonga mnaweka na wanamu Ilama niti vangi kume maari Kine mipi mya kufuzi biyawa tema Na inge siya mungi akani. You can love your country but still hate the leaders. You can even mutake na chengamba. So omuti ya naena ngevikolo avye nga biyamba kwanga ya fi. Ngevikolo avye bile tenchuka chuka. Ngevikolo avye vina fiya na chema ya. Nyeba wata ya bade nga fi. Kwa vina mkwanga kwa fi. Mpulila. Ama kumbalani ya kuvikolo avye ya. Mpulila ngevikolo avye viku yamba. Pia mbesi yo. Atena kumwanyi sana. Never want to have a day up with, or you won't know. I don't want you and Navarre to come with any Colabi, and not feel an Indian and have you get a Nachema in a man. Never I eat to give you the native, or you will have to say. I am not asking you to believe in my ability to change your life. I am asking you to believe in yours. I'm not asking you to believe in my brain. I am asking you to use your brain. Gone are the times. Gone are the times when political business was left for the politicians. Politics is too serious a business to be left to only the politicians. Until you put them on pressure. Faba kwele meze te tuko la mintu mirunji kubanga tuine mitine mirunji. Neda, tuko le mitu mirunji kubanga tumanyi kisika tuko lewe kisuru mungi ya tula gano. So, keep your leaders accountable. Keep the pressure up. Temokiri za basi uwaza. Mwete gelele. Atinja kala mwewa nunga baju kizati mwila obiinza. Lugana mwji nako omugabo kwe kumune mseve ni.